Taarifa njema, Kenya imeweza kujishindia kumradhi medali huko New York, katika New York Marathon. Tunaungana naye Mike Okinyi atujuze mengi zaidi. Tunaungana naye nasi kwa sasa kutoka jijini New York, atueleze mengi zaidi. Mike, kama unatupata vizuri, tueleze ni kipi ambacho kimeshajiri hadi sasa. Asante sana Lulu kutoka Nairobi. Hapa New York kuna kijibaridi kidogo, lakini tunafurahia manake Hellen Obiri amefanya maajabu. Ameshinda mbio za New York Marathon kwa sasa, na kwa hivyo aliposhinda hizo marathon amekuwa mshindi wa kitu ambacho tunaita World Marathon Majors. Manake ameshinda marathon mbili, kwa hivyo ameshikana na yule mwanariadha kutoka Netherlands Sifan Hassan kama marathoners wawili wazuri zaidi duniani. Kwa hivyo Hellen Obiri ameshinda mbio za leo na amekuwa mshindi wa World Marathon Majors.